Deda kuria tiriri ha ha tuikire kiharo ri iri kuwa waja wakati gani etukupepeta kupepeta nini kupepeta na hapa nilikuja nikanuria mama sister broti hapa nimekuwa kiwaja kutukwazia nini kwani shida iko wapi kwazia nini ndio napigia mimi na napigia nani huyu kagoni simu na siku yako wapi akuja niambie hii maneno imetoka wapi Sasa wewe ni nani? Sasa wewe ni nani? Sisi tunachia hapo. Si hapo ndio nilinua mgoda. Hapo sio siku nani? Haya, wewe nani? Wewe msinicheze, unasikia? Ngoja, ngoja mnachezea nani nyinyi? Eh. Mnachezea nani? Eh? Mnachezea nani? Tunacheza mpira. Mnacheza mbaraani msaidie mnacheze. Ndio huyo. Ndio huyo. Ebu wacheni mchezo, ebu nipiga hii simu. Nyinyi mnanichezea. Mnanichezea na mtanijua. Leo mnalaa polisi. Polisi ya nini? Sasa nyinyi mmesikana na hii maboyfriend, mnakuja mahali mimi nimenunua broti. Eh? Na sisi tunacheza tu mpira hapa sababu tunapenda mpira. Wewe mathe acha. Wewe usilita mathe. Unasikia? Usilita mathe. Hebu saa hii. Mathe ametoka. Nataka tumuonyeshe kitu tulikuwa tunafanya. Hata inafanya. Tunataka na simu tukuonyeshe kitu tulikuwa tunafanya. Unasikia? Bana nini? Hivi. Hivi kuja. Kuja. Ngoja, ngoja. Hivi. Ngoja hata simu imeingia. Halo. Eh. Kagani. Mimi nakutaka hapa saa hii. Saa hii hapa juu hapa tununua broti. Kuja na kuja haraka sana. Unapia unajua hapa? Ah sasa kutire na uruoka ndakora mima mondo ha maratha kira mifira haha. Nimepata masichana mafijana wanachezea hapa kumekuwa waja. Anakaa kuepa na bole yetu. Serious. Hebu kuja. Dakika 5. Tajuke. Nimukoja no muhetero utha. Rohutha kia mufira guku nyui. So tuendelee kucheza tukimkoa. Bwana, sitaki sasa mchezo. Tuongee aje. Tunapepeta kumi. Mwenye tulikuwa naye hapa ni nikanunua broti ndio mimi nagojea sio nyinyi. Mimi ni wali kalenyu. Kwani uji kupepeta? Kwani uji kupepeta? Hii ni nini? Na mngeiba ti mnanunua tisa tunaandika AMG. Si hata mmeipa maandiko ama ni nini? Hatujaipa. Sasa si tunapepeta kumi madai. Pepeta kumi. Alafu kwa nini? Tunapepeta 10. Sasa mnapepeta 10 kwa waja ya nini? Eh, hii mwaja ya pepeta hivi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Alafu 1. Wewe pepeta kidogo. Eh. Hiyo ni nini sasa hapa? Ni pepeta 10 hiyo. Na nani alimwambia mkuje mpepeta kwa broti za wenyewe? Hiyo ndio swali mimi nauliza. Kichwani ni mzuri. Kai okai. Kujani hapa. Hebu acheni na hiyo mpira kwanza. Horodani. Horodani. Tengo mbili kaliki ya mati jimu akarumu no. Pini mekasirika. Hapana. Nini vita. Ebu jamasa wewe. Mimi hapa hakuna mtu walikaragu. Ebu ngoja. Ngoja. Pole pole. Merema kile muhahe. Okay. Kile masize musene. Wacha kuja. Mimi ni merema mekasirika. Ule. Sitaki macheko. Sitaki macheko. Sitaki macheko. Kimekuja. Tadhikireli ya. Dikuwa da maudoma igenie. Mimi nikuwa na vita huko. Nikuwa dhuli sagu. Lakini sasa. Nikiakuja nikiangalia bro broti broti niye ndoka nyamba tetio gudagithia mafundi ramera mafundi murega no mamta wera ona ni giuma hau donati wona giuma wera ala kuria gura ndono yakagoni giuma haria ah inyi mujigete thi muno niye ndabata gudagithia na ndirakira haria ndagithia mafundi ma memo na wakira ndamagithio gudame no yakurutaira no ni ndi hande igwa jiriri ndigu apana ndona to mudo ndona to mudo to eh o ne a o ndi muoni ara si utumutu wacha nikwambie sasa tumekuwa hebu nyamaza nani mimi takuoga vibaya mimi nasaoga vibaya
Unajua vile nimekasirika? Nimepata hawa wasichana badala aende wakule ugali walale pande hiyo. Wanakuja na maboyfriend na wasichana na magirlfriend wao wanaitagwa. Unaona vile amevaa ona huyo ona hii siero. Sasa anacheza game. Anacheza game mstaki. Kuna kadu dada kuulia. Mimi nilikuja hapa nikanunua broth. Ulikuja ukanunua broth hapa. Nayo. Ya my sister. Manyako boss. Rumoguete wana muno Martin mwina kagoni. Niki. Nie gagora broth mugacoka mugetha kuhunga wacia na mukamarehe mahuragira mufira gwakwa. Oh, nikio bara hiyo. Eri. Leuri. Abotige ona iwele. Leuri. Abotige ona iwele. Tarore, tarore ona iwele. Tarora. Tarora. Ona tuandike hapa. Muona tuandike hapa. Sasa ukiniona hapa na mimi niko nayo. Jua hawafanyi kitu mbaya. Nini wanafanya? Kwa sababu kila wanafanya inaitwa pepeta 10 AMG. Pepeta 10 AMG. Watu wanafanya nini? Tunafanya pepeta 10 AMG. Si unaona huyo? 7 8 9 10. Alafu hebu patia huyo anasema. Hebu ona. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ngoja niulize. Unajua huyu ni nani? Mimi simjui. Huyu anaitwa Patrick Matasi, goalkeeper wa national team ya Kenya, anaitwa Harambee Star. Patrick Matasi. Ah, huyu ndio alikuwa na shida na Harambee Star na Kenya. Harambee Stars, Harambee Stars, timu ya taifa ya Kenya ya mpira inafanya mpira hivi. Inapiga vua angalia. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. I'm gonna pick a sasa tusikizeni kwa sababu kuna mtu anasema hata mimi nataka kujua hii pepeta ni nini. Hapo ndio umeona Matasi hapa. Goli anaitwa goli. Goalkeeper anashika mpira hivi. Bas. Ama kushika ball. Si ndio? Lakini si ile ball. Ndio. Tumekuwa kwa hii kazi ambayo umekuja hapa kuona hii plot for 10 years. Miaka ngapi? Miaka 10. Kwa hivyo kucelebrate miaka 10 kwa hii kazi, tukasema ni kitu gani tunaweza kuja nayo itulete sisi wote pamoja. Ndio. Kwanza wakati huu wa uchaguzi tukue sisi wote pamoja. Tusikuwe tunafikiria mambo ya election. Ndio. Kwa ma neighborhood, sema neighborhood. Mahudi. Sio wadani. Pale tunasema pale Ungwaro, pale Bahati, pale Nanyuki Majei, pale Boston, pale Seattle, pale London, yani hatuchagui kabisa. Kama hiyo location nasema na hizo location zote, kitu yenye unafaa ufanye ni ukuwe tu na ball, si ndio? Ball tu unapepeta, unapepeta 10 times. Alafu mara hivyo hivyo una record, si ndio? Na ndio maana tuko hapa. Ukipepeta una record. Ukirecord una post your video either Facebook sama Facebook, YouTube, TikTok kama ile yako kama wewe, TikTok, Twitter, Instagram. Mimi niko TikTok. Lakini ile kitu lakini ile kitu unafanya unaweka tu hashtag pepeta 10 na AMG. Hashtag pepeta 10 na AMG. Alafu unaweka hashtag 10 years of trust. Ati hashtag 10 years of trust. Na ndio uone, na ndio trust. Na ndio uone hii challenge tumeianza officially. It's officially
open. Tunaleta watu wote kwa hii challenge. Hatubagui, hatuchagui. Mkubwa, mdogo, kila mtu. Matasi umemuona hapa. Harambee Stars mwenyewe. Kumaanisha timu ya national. So kuna dem, unaona, unajua dem? Ndio, dem kuna huyu, unaona? Kila mtu wako. Karibu, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Kuna mwingine. Alafu kuna mwingine. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Taj Martin tamwina wali ya tajirai ya tiri. Niguo. Pepete no ori. Ni jiko turaki ya kaa ni hiki tura pepeta. Maha wagi ya hega. Ni uri. Pepeta challenge weo ratu yorora. Ni challenge kana ni odo tuwa jiri ya huko kwa AMG Routers. Tuge kukwira miaka ikumi. Ya huko rotu wiro yuturuta wa investment ya miguda. Kuri ya guo vyori ya iko ni hotete ku invest na idhwe. Kana nueda ku invest na idhwe. Kana ni otu yorora gira. Kana wana video eno. Kana tapa Patrick Matasio yomuthaki wa Harambee Stars no koro part ya challenge ino na challenge ino no mwakokoro na mufira to mwakokoro ni mufira uyu wo wothe ukoro gipepeta maita 10 kana gikuyu kuga kuondoda kuogega thia kuondoda maita 10 so wa kuhota kupepeta maita 10 kana maita mareo kupepeta wekera video theini wa social media theini wa mutabo wa TikTok, Instagram, Twitter, Facebook, YouTube wekere hashtag emwe Pepeta kumi na AMG. Pepeta kumi na AMG. Kana wekire hashtag. Hashtag igiri. Pepeta kumi na AMG. Na hashtag yake adene 10 years of trust. Tuge kogoira miaka ikumi theinu wabira uturaruta. Turako he challenge ino. We kuriore tutirathi tukania. Utire mundu turashagura. We London, we mwero, we mwiro, we mukuhi, we muraihu. We are not choosing. Wea kuriore, iko kuina winter, iko kuina summer, oya mufira, upepete na woko we theini, ukutakuwa ndani ya hii challenge. No nominate mudu wakorwe party ya this challenge. Na ure wakoro na like siri ya nyigi, neto wakoro tukishagura na tukimuhe hii heo nyigi muno. Todo mudu wa iko kuira miaka iko miri. Gide dakenete. Neguwa niwata maka. Kanate ya? Neguwa hama. Nare ure, kupepete ona mudu nwa petete, ona mnamutue na head, sindio? Nebuwa onyeshe na head. Na kichwa. Na head. One, two, three, four. 5, 6, 7, 8.
So, ore ukorona likes nyingi. Nduko tukimuhe kiheo kana iheo kuma kwa yeye. Mama sikuanete. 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 Ndio anyita horosho. Gogo make it as interesting as possible. Unaweza pepeta ukiwa umekaa chini pahali, ukiwa pahali kwa beach, si ndio? Adoki we summer holiday. Yaani fatani we rugarugia. No pepeta we gete ine hali ya wafishi. No pepeta we hali ogwo stage ni mudu wa boda no pepeta we toro ane yu agitheka. So that is a challenge on your challenge ira twinayo tugikugwira miaka 10 ya AMG routers gukorwe ki wira ini tukoragwo tukiruta pepeta 10 na AMG 10 years of trust. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.